Unapoisikia sauti basi ujue nimerudi tena tena na tena kwa ajili ya kukupa wewe burudani ya mpira. Burudani ya mpira huwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa Swenxonline YouTube. Leo tunaenda kuzitazama goli tano za Bocco. Sema tena, haujasikia vizuri, sema Bocco. Leo tunaenda kuzitazama goli tano za John Bocco. Goli ambazo zilizofungwa kimataifa na mataifa. Kitu cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea hapo. Facebook unaweza kutupata kama Swenxonline, pia YouTube tunapatikana kama Swenxonline, pamoja na Instagram tunapatikana kama Swenxonline. Unaandika tu pale Swenxonline basi unatupata kinyamwe kama hivyo. Basi bila kupoteza muda zaidi, tuende tukatazama namba tano ya goli la John Bocco. Hii ni namba tano, mechi ilichezwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, dakika ya 10 sekunde ya 29. John Bocco alipatia Simba, walikuwa wanacheza kati ya EF. John Bocco akipatia goli la kimaridadi zaidi. Mtazama, alafu nitarudi tena. Ni nafasi ya tano. Kisandani sample kumtafuta Bocco kwenye dango ya box ile. Rafael Bocco, Bocco! Ni John Bocco, goli la kinyamwenga alipatia Simba, walikuwa wanacheza kati ya EF. Ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022, mechi hiyo ilichezwa dakika ya 10, John Bocco alipatia goli la kwanza Simba. Basi bila kupoteza muda zaidi, twende tukacheki nafasi ya 4. Hiyo ni nafasi ya 5, sasa tunaenda nafasi ya 4. Nafasi ya 4, hii mechi ilichezwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021, dakika ya 93. Sekunde ya 27, goli la 3 alipatia John Bocco Simba, walikuwa wanacheza kati ya JKT. Shomi anautenga kwa rali bwalia, ameuponyeza Bocco. John Bocco mtu mbaya, mtu mbaya. Mimi nampa 100%. Wewe unampa 100% ngapi? Unaweza kaniandikia hapo chini ya comment ya kwamba John Bocco unamkubali kwa magoli hayo 100% ngapi. Tumetazama nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 4. Basi tunaruka tunaenda nafasi ya 3. Hiyo nafasi ya 4 ilicheza kati ya Simba na JKT, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021, dakika ya 93, goli alipatia la 3. Yani zimeenda 93 afu goli la 3 alipatia John Bocco. Na hapo umetazama nafasi ya 4 hiyo, basi tunaenda nafasi ya 3, ilikuwa inachezwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hii ni Simba kati ya Mwadui, dakika ya 25 sekunde ya 5 alipatia goli la kwanza John Bocco, goli la kufungulia kabisa, ilikuwa ni kipindi cha kwanza hicho. Mtazama, hiyo ni nafasi ya 3, alafu nitarudi tena. Luis Nixon kwa klabu cha Bocco.
Hiyo ni nafasi ya tatu ya John Bocco, ni goli la kinyamwenga. Amewafanya kitu mbaya mwadui. Amewafanya kitu mbaya mwadui. Hiyo ilikopo ni mwaka 2020 na 20. ni dakika ya 25 John Bocco aliyofanya kitu mbaya mwadui. Ilikopo ni tarehe 30 mwezi wa 10. Ebana, kipindi hiki ninachokifanya uwezo kukipata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa hapa Swenx Online. Kwa ni kitu cha msingi kubonyeza neno subscribe na kucomment pia, ili mimi kunipa moyo ni kuandalie video kali nyingi za magoli za wachezaji wetu wa kutokea hapa pa Tanzania. Najua wewe ni mpenzi wa mpira, kama mpenzi wa mpira basi najua utoacha kubonyeza neno subscribe. Manake ukimweza neno subscribe, unakuwa upichwi na habari za mipira, habari za magoli, magoli yaliyofungwa vizuri, unakuwa upichwi. Hii ni Swenx Online, channel namba moja ya Tanzania ya football. Basi tunaenda namba mbili ya goli la Bocco. Mara kwanza nilivyosema kwamba hizi ni goli tano za John Bocco. Kwa tunaenda nafasi ya pili, hii ni Simba kati ya Coastal Union, dakika ya 13 sekunde ya 12, goli la kwanza alipatia John Bocco. Em, twende tukalitazame hili, John Bocco aliwafungaje Coastal Union? Aliwafungaje Coastal Union? Em, tazama alafu nitarudi tena. Mlinda mlango akiwasisitiza vipi wakae, lazima uguswe na watu wawili ndipo uingie kambani na kuhesabika kwa goli. Bocco! Ebanawe, huyo ni John Bocco. Sema John Bocco. John Bocco. John Bocco. Amewafanya kitu mbaya Coastal Union. Umeliona hilo goli? Em, litazame tena. Umeliona? Umeliona lakini wewe? Ni kitu cha msingi wewe kubonyeza neno subscribe. Hiyo ni Simba kati ya Coastal Union, dakika 13. John Bocco aliwafanya kitu mbaya. Alipatia goli la kwanza. Huyo ni John Bocco. Basi tunaluka, tunaenda nafasi ya kwanza. Hii nafasi ya kwanza ndio tunakopa tunafunga goli tano za John Bocco katika wiki hili. Ni wewe tu kuniandikia comment ya kwamba ni kuandalia goli gani tano za mchezaji gani kutokea hapa hapa Swenx Online nikuletee. Kitu cha msingi usiache kubonyeza neno subscribe na kusisitiza tu au na kukumbusha kubonyeza neno subscribe. Tunaenda nafasi ya kwanza, hii mechi ni ya Simba na Dodoma. Imeshika nafasi ya kwanza ikiwa ni dakika ya 4 sekunde ya 20 alipatia John Bocco goli la kwanza. Dakika ya 4 sekunde ya 20. Em, twende tukamtazama John Bocco aliwafanya nini Dodoma. Hii hapa. Sergi Pascal wasn't down John Rafael Bocco. Bola kimaajabu. Inakuaje? Wachoka miona nini? Bwana, mimi mwenyewe ile goli sijalitazama vizuri. Em, lirudiwe. Tufanye lirudiwe. Em, litazame tena afu acha comment hapo chini. Simba. Look. Sergi Pascal wali mimina. Majala John Bocco. Wakati kesi na kitaka kuondosha mpira ule. Ama kweli bana bado Dodoma bamefulia. Bola pili kwa John Bocco. Bwana, John Bocco amefanya kitu mbaya Dodoma. Hilo ni goli. Hilo ni goli. Kuna watu wanafunga magoli paka wao mwenyewe unajiuliza kwamba hivi hili ni goli
ama ebane ni goli kama upepo. Yani ebane ni vitu vizuri hivyo unavipata hapa Swenxonline. Ni kitu cha msingi kubonyeza neno subscribe. Kitu kizuri kiwezo kukipata sehemu yoyote zaidi hapa Swenxonline. Ebane huyo ni Johnny Bocco. Johnny Bocco. Nafasi ya kwanza ndo inafunga goli hilo wakiwa wanacheza kati ya Dodoma, dakika ya 41 sekunde ya 20 amewafunga goli la kimaajabu. Goli la kimaajabu sana hilo. ni wewe tu kubonyeza neno subscribe. Instagram unatupata kama Swenxonline, pia Facebook unatupata kama Swenxonline, YouTube usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea hapo. Hii ni Swenxonline, basi bye bye. Tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu huu. Bye bye.